Mpaka sasa exclusive kabisa kutoka kwenye nukuu ya mashabiki tofauti, yani imefikia hatua mashabiki wa klabu ya Yanga na baadhi ya wadau wa soka wanatamani kuona muafaka wa Rais Wallace Karia. Kinachoendelea mpaka sasa hivi ni kumuomba Rais Karia aweze kujiuzuru kwenye nafasi yake kuwa rais wa Tanzania Football Federation, shirikisho la mpira wa miguu wa soka wa Tanzania, kutokana na ile aibu kubwa iliyoweza kujitokeza, changamoto ambayo bila shaka kwa mashabiki wa klabu ya Yanga na mashabiki wa klabu ya Simba na hata pia wachambuzi na wadau wa soka wameweza kuona ni uzembe wa hali ya juu. Yani uzembe umeweza kufanyika kwa bodi ya ligi, lakini pia na hata wenyewe TFF, ambapo bila final say ya Rais Wallace Karia, manake barua ile ya kuahirisha mechi isingeweza kutolewa hadharani, lakini mpaka kimeweza kupostiwa kitu kama kile, manake tayari aliyetoa idhini na kuweza kukamilisha ile barua alikuwa ni rais wa TFF. Sasa mpaka muda huu malalamiko makubwa kutoka kwa mashabiki, wanachohitaji ni mwamba aachie ngazi. Yani kinachohitajika mpaka sasa hivi ni kumwona Rais Wallace Karia anaachia kiti na kumpisha mtu mwingine, kwa sababu zimekuwa ni changamoto ambazo watu wakijaribu kuangalia na kukadiria ni changamoto zinazokuwa na mwendelezo wa kujirudia, kwa sababu watu wameendelea kutoa mfano. Yani ingekuwa ni Yanga na Pamba Jiji ama Yanga na timu nyingine yoyote, manake mpaka sasa hivi nafikiri Yanga ingekuwa imeweza kupata alama zake 3, na kutokana pia na sheria na kanuni inayozidi kuwapa nafasi klabu Yanga kuweza kupata haki yao. Lakini cha ajabu na cha kusikitisha ni kwamba bado hili swali linaonekana kabisa kwamba bado liko kwenye pande zote mbili, lakini kiuhalisia klabu ya Simba Sport Club wao ndo waliingia kwenye makosa ya kutokutoa taarifa wala kuwasiliana na uongozi na timu mwenyeji kabla kuweza kuingia kufanya mazoezi. Na hiyo ni taratibu na kanuni ambazo nafikiri sio tu kwa ile siku ya dabi, bali pia ni kawaida kwa taarifa kama hizo kuweza kutolewa, lakini klabu ya Simba ilishindwa kufanya jambo kama hilo, ambalo pia likapelekea klabu ya Yanga na meneja na uongozi kutoruhusu wachezaji kuingia uwanjani, kwa sababu hakukuwa na taarifa yoyote, hakukuwa na mazungumzo yoyote ambayo yalikuwa yameweza kuverify kwamba klabu ya Simba sasa ni muda wao wa kuweza kufanya mazoezi. Kwa hiyo mpaka hapo na mpaka majibu yao na haya kwenye swala zima la kuweza kunukuu, ambao pia na kwenye barua ya TFF pia waliweza kuzungumzia sakata hilo, manake linazidi kuwapa nguvu klabu ya Yanga kwamba wanastahili kupata haki yao ya kupewa pointi 3 ambazo kwa upande wao waliweza kupeleka timu na kubakisha timu uwanjani. Lakini kwa klabu ya Simba wao waliweza kuweka mgomo baridi wa kuendelea kucheza dabi ya tarehe 8 mwezi wa 3 2025. Je, ukiwa kama mpenzi mfuatiliaji wa channel Hatubo Media na msikilizaji ambaye pia uko nasi kwenye swala zima la mchakato na uchanganuzi kupitia soka la Tanzania, je, una maoni gani ama una lipi la kuzungumza?